Karibu tena katika channel ya Bongo La Sound TV. Leo katika video yetu tutaenda kukuelekeza jinsi ya kuseti picha kwenye screen, yani screen wallpaper kuwa live sehemu yote utakapoweka simu. Kama unavyoona hapo, kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe chini ya video, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Hapo utakuwa umejihakikishia kuwa kwanza kupata video yote katika channel ya Bongo La Sound TV, na jinsi ya kuseti picha na jinsi ya kuseti picha ya screen kuwa live. Uta download app moja inapatikana Play Store. Utaingia Play Store hapo. Ukishaingia Play Store hapo, uta search app inayoitwa Transparent. Transparent wallpaper. Ambayo ndio hii hapa, Transparent wallpaper, ambayo utachagua hii ambayo muonekano wake ndio huu hapa. Muonekano wake ndio huu. Kwa vile mimi nimesha download hapa, nitabonyeza open ili kuoneshe jinsi ya kutumia. Nitabonyeza open hapa. Ukishabonyeza open hapa, utakuja utabonyeza hapa. Hapa palipoandikwa start, utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapo start, kisha utabonyeza hapa palipoandikwa wallpaper hapa, utabonyeza hapa. Kisha bonyeza hapa mpaka hapo ushamaliza kuseti. Unaweza kadi ukaangalia kwenye simu yako kama unavyoona hapa screen, picha ya screen ipo live kwenye simu kama unavyoona hapa. Kama unavyoona, unaweza ukabadilisha simu yoyote, ikabadilisha kama unavyoona hapa. Mpaka hapo, asanteni sana kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asante.